Unauza Subaru? Siuzi Subaru, nataka kuwa na gari kama 3 hivi. Inshallah, Mungu akijalia. That is inshallah. Inshallah, Mungu akijalia. Okay. Lipa na M-Pesa, buy goods, like 5983. Watu wako na machungu ya nini jameni? Watu wako na wivu ya nini jameni? Naona watu wanaomboleza kuliko familia huku. Watu wanaomboleza kuliko familia yenyewe. Hai Faraja, mambo vipi? Uko poa? Usiomboleze kuliko familia. Hapana. Na imanishi lazima mko mnaona watu wanalia kwa barabara ndio muone nikawa wako na huzuni na wako affected. No, people deal with grief differently and it doesn't mean maisha yao ifai kuendelea. Wanakuanga entitled sana Kuzoeana na watu pia si mzuri, si ndio? Sipendangi kuzoeana na watu to that level. At some point maybe some few days even mtajua kuheshimu watu, si ndio? Tuheshimiane tu hivyo. Mambo ya matusi, mambo ya nini, mimi sipendi mambo ya matusi. Watu wako entitled sana kwa hii maisha. Me, I don't really like that, okay? Yeah, mimi sipendi sana watu niliko bro. Mtu tu mmoja na anafaa apige luku kuniliko, sawa? Who is baby? Sisi ndio yako hapa. Ndio hapa. Babati, mambo niko poa sana. Shemeji mambo vipi? Yeah, sisi tutatafuta chakula kwanza. Acha tutafute nini? Kwambia unipiganie vita, sawa sawa. Vitu ni mimi nilinunua zangu za nyumba. Una defend kwa kama nani Wacha kunidefend, wachana na mambo ya viti. Wakuongea wacha waongee. Mimi sina haja kuambia mtu usiongee. Usiko na mdomo, ongea tu. Vitu ni zangu, mimi ndo nilinunua na zilikuwa za nyumba yangu. Sasa hapo ukianza kuniambia tu kudefend ngumu, mimi sikupatia kazi ya kunidefend hapo. Si ndio? Wewe ndio ulijipatia kazi ya kunidefend, si ndio? Abdul ni aje? TV nilinunua na pesa yangu. Kuna mtu alinipatia pesa kununua TV? Hapana. Kiti nilienda kununua na pesa yangu. Ulinipea pesa? Hapana. Nyumba mimi ndo nimekuwa nikilipa rent. Kuna mtu ashakuwa ananilipia? Hapana. Sasa sijui unanidefend kwa nini? Usijipee kazi yenye sijakupea, hatuna ni defend. Una defend kama nani? Wacheni kazi ya curtains, naweza uza kila kitu tu bado na bado nitaweka kila kitu juu. I'm able to do that at the moment, si ndio? Nyinyi unadhani maisha yetu ina revolve around TikTok tu. Life yetu revolve around TikTok. Ati ufai kufanya nini? No, haikuangi hivyo mazuri. Tulikuwa na maisha before hizi vitu zote. Tumekuwa bado tukiishi, tumekuwa tukifanya anataka nimsaidie. Watu wanakuanga bitter sana na wale watu wajafigure out maisha yao inafaa kuwa aje. So wako so bitter about anything, any progress mtu anafanya anaonanga tu ni because kuna kitu fulani imefanyika. Ndio imefanyika hivyo, sasa hivyo ndio iko tu, si ndio? Sinyi ongeeni, mkimaliza kuongea sisi huku na catch feelings, sisi tuna catch flight tu huku. Kidogo unakasirika, sisi Mungu anaendelea kutubariki tu. Siri tu ni kuwa very kind, be very kind and be very humble. Mambo kujibizana na watu mimi sina haja nayo, si ndio? Watu waseme vile wanasema, ikuwe hivyo tu. Mmetosheka kama bado. Tutapitia ama iko ready? Iko ready? Umenichukulia nini? Sawa. Na hujanichukulia sausage? Iko sawa. Tune tuchukue vinywaji sasa. Yep.
Where is our small boy? Wako hapa tu. Let me tell you, people are so ignorant. Watu wanapenda sana kuongeongea, wanajua the facts lakini wanapenda sana kuongea. Na ukwambia ukweli, wanaanza kusema ati ni kiburi. Kiburi gani? Mimi nikuambia maisha yangu niko nayo tu. I had a life before everything, si ndio? Yes, maisha yangu nimekuwa nayo, nimekuwa nikifanya kazi, gari nitanunua nyingine, nyumba naweza nunua nyingine nikitaka, naweza fanya hizo vitu zote. So long as I'm still working very hard, I'm able to do anything that I'm supposed to do. I can do literally anything, yeah? I can literally do anything. So elelea chura mimi haitaifanya ng'ombe iko. Mimi ng'ombe hizi fanya nikose kukunywa maji. Hizo chura, hizo kelele ni mingi, sio? So we don't have time for that. We have time ya kuangalia mbele penye tunaenda. Hiyo ndio time tuko nayo tu. Kusonga mbele tu, si ndio? Waendelee kupiga kelele, sisi tukifanya mambo yetu. Watu wapige kelele, sisi tukifanya mambo yetu tu. Talisha kwa hapa. Kwa watu ngapi? Mkituambia mabaya, Mungu anatubariki tu, si ndio? Bana. Tukapa na mzee mzima Calix Rides. Huyu tulisema ukikuja Mombasa na unataka mtu akubeba kwa gari, yeye iko na AC, iko na sunroof. Tafuta huyu kijana anaitwa Calix Coast Rides, atakupeleka mahali popote hii Mombasa. Ukitaka kwenda Ukunda, usiteseke at airport, usijui sijakuja kuchukuliwa. Ndio huyu tu hapa. Tuko watu 6. So tuchukue 6. Ukinipigia simu ni umefika? Na yako. Sawa, tuishi. Umu-expect? Hapana. Wewe tafuta tu pesa. Si hakuna kitu expensive inalingana kwa na pesa ngapi. Ile expe yako ni chip ya mtu mwingine, si ndio? Talisha kwa wapi? Talisha kwa hapa. Talisha kwa huko. Ni quality service. Ni quality service tu, si ndio? Babati uko side gani? Tuko hapa panaitwaje bro? Quickmart ya wapi? Quickmart ya town. Ya town. Tuko Quickmart ya town tu, ni moja tu peke yake. Namba yake inakuanga 07 0720827962 0720827962. Nipigie. Umpigieni simu ukitaka usaidizi wa kimababu ya kusafiri. Ian, unakunywa hii ama? Raya nako. Jana wamepiga luku kuniliko bana. Unakunywa nini bro? Kuja chukua yenye unataka pia. Ushachukua? Sawa. Mimi nataka dining. Hizo vitu nimeuza zote zimeisha. Sasa hiki kitu imebaki tu ni TV na system peke yake na kiti. All that, you know. Mlikuwa mnaulizia Talisha. Talisha ndo huyu. Ndio huyu hapa. Huyu nje imepiga yeye amechoka. Talisha ndo huyu. System ni 25,000, TV ni 40,000. Alafu kiti ilikuwa 40K. Nini tunagojea ingine? Wewe. Tuchukue hizi vikombe. Shosho wako wapi? Shosho wako tu. Don't worry about shosho. So. Hizi ni 45. 45. Lakini hakuna haja kubeba hata hizo vikombe. Kila mtu ako na yake. Unless others kuna mtu anataka. Kuna kitu kingine mnataka? Nini ingine tunaweza taka huku? Hakuna. A one time away. TV iko na 30K. 30K hapana. 30K endo ununue ni. Ayado. Mambo. Hi.
Idi Mbarak. Mna donjo tu. Nakwambia. Sawa sawa. Mama, utachukua hizo zote? Twende. Boom, nisaidiana TV mimi. Kama ningekuwa kusaidiana, ningepelekea mama yangu huko home ama baba yangu ama watu wa kwetu. Ningekuwa nataka kupeana, but sasa niko na maana mbona nataka kuuza. Ndio. Kuna baba Tidula ni aje? Nikapa tao uko wapi bro? Nikapa tao. Nikapa tao. Inches ngapi? Inches ni 55 inches. 55. Uko na account ngapi baba T? Niko na accounts 2 peke yake. Niko na hii na baba T. Nimefunga bro. Kwani hujafungua wewe? Oh, nimefungua, twende lunch. Oh, nilikuwa nashindwa. Kwani hujafungua? Mambo vipi? Queen Pansa, hi. How are you? TV brand gani? Ni LG? Yes. Unataka hizo zote? Haya, peleka kwa ile ni. Peleka pale. Haya. Wacha niwachukulie chocolate. Wapate sugar rush at least wakuwe na nini. And Derek time. Hey. So, wacha niwachukulie hizi chocolate ndogo ndogo. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6. Sawa. Kazi yako umefunga kwani? Kazi yako umefunga. Oh. Guy, bado na shop. Twende tulipie. Guy, ameenda kuchukua zingine ndo. Guy, anakimbia. Guy. Boom. Unataka crips? Liza. Lakini msichukue zile zenye haziko na za pilipili, unajua tuwezi kula. Ndio hizi. Chukua hizi zenye ziko sama. Shika hii. Ama kila mtu achukue tu yake, sitaki mwanze kupigana kwa gari. Shika hii ndogo. Chukua ingine, chukulia talisha. Ile vita zitakuwa huko, sitawezana. PS5 siuzi wewe. Hiyo PS5 bado ni mpya. Hii ni PS5 Slim na nimetokea bado. So bado ni mpya sana. Shosha tusalimie. Shosha atawasalimia tu baadaye, si sahi, si ndio? So tumesema ukikuja home theater nimesema ni 25,000. Alafu ukikuja TV naye nimesema ni 40,000. Kiti ni 40k pia. Hii nyingine ilibaki hizo tu. Nimesema ukikuja Mombasa unataka taksi ya kubeba kuzungusha around Nairobi, Mombasa na maeneo yake. Tafuta huyu kijana anaitwa Dan. Dan anakuanga na cabs huku, ako na Vanguard nini, si ndio? Kabisa. Yep. So unaweza book gari yoyote, either you want a small car, a van, an SUV, zote tu unaweza book na sisi. And all you have to do is contact me at 0720827962, 0720827962. Now usipige ghafla alafu useme eti gari unaitaka hapo. Unatupatia 1 or 2 hours early. Yeah. Ndo utafutiwa gari mzuri na ndo ikuja hapo. Yeah. Wanaitwa Calix Rides wako hapa TikTok. Or another place you can look for them. Yeah, block. Wanakuanga entitled sana. Kuzoeana na watu pia si mzuri, si ndio?
sipendangi kuzoeana na watu to that level. At some point maybe in some few days even mtajua kuheshimu watu, si ndio? Tuheshimiane tu hivyo. Mambo ya matusi, mambo ya nini, mimi sipendi mambo ya matusi. Watu wako entitled sana kwa hii maisha. Me I don't really like that, okay? Yeah. Mimi sipendi sana watu wako na matusi. That is not my space. Matusi mnajua penye zinakuanga, si huko, si ndio? Me I don't like kujibizana na watu. Mimi nikikwambia vile iko hivyo ndio iko tu. Nini ya? Hi Baba T. Ni kutoenda shule please. Kutoenda shule aje tena. Watu wako na machungu ya nini jameni? Watu wako na wivu ya nini jameni? Naona watu wanaomboleza kuliko familia huku. Watu wanaomboleza kuliko familia yenyewe. Hai Faraja, mambo vipi? Uko poa? Usiomboleze kuliko familia. Hapana. Na imaanishi lazima mko mnaona watu wanalia kwa barabara ndio muone nikawa wako na huzuni na wako affected. No, people deal with grief differently and it doesn't mean maisha yao ifai kuendelea. Si ndio? Life has to move on. Na tunafaa tuangalie mbele kwenye tunaenda tu. Nitafanya hivyo kesho. Mama, unauza Subaru? Siuzi Subaru, nataka kuwa na gari kama 3 hivi. Inshallah Mungu akijalia. That is inshallah. Mungu akijalia. Okay. Lipa na M-Pesa, buy goods, like 59, 83, 51? 50, 41. 504. Sawa. Can I just start? Hesabu tu. Nitalipia hiyo pia. Hii ingine ishakuja. Bado acha niekenia nitwanga aje. Niteka. Sawa. Waingoni aje. Hai. Ingine ni how much? 25. Shika. Faraja tunaenda kumchukua Faraja tunaenda maeneo ya Tanzania very soon Faraja huyo mimi na wewe tu. Mimi ni mzabibu. Asanti. Faraja tunakuja. Hatuko mbali sana na mali huko. Tuko like some few kilometers away from Tanzania. How many? Tukiamua kutoka penye tuko kufika penye huko will take less than nakusalimia shemeji yenu yuko hapa.
Zingine weka tu hapa. So tukisema mambo ya Calyx ride zinakaa hivi, unaona kama hii hapa. Kama hii hapa. Kama hii hapa. Calyx ride zinakaa hivi. Hivi ndo zinakaa. Ebu fanyeni. Mezao wote. Salimia Shosha atasalimiwa tu. Ya, asanti. Shika hizi kwanza. Enda na hizi zimebaki hapa tu kwanza. Asante. Sawa. Aya, so Talisha, say hi. So kwa hapa, huyu ni sister yangu, kwa hapo wengine wako huko. So this is how Calyx ride inakaa. Sawa.